Kiu ya elimu kwa watoto wa shule ya msingi ya Rima Ra Pera, kaunti ya Kilifi, imekatwa baada ya mahitaji yao kutimizwa. Miaka mitatu iliyopita nilikuwa kata ya Bamba, ambapo hali ya shule hiyo ilikuwa yakusikitisha. Nilirejea huko juzi na tofauti iliyokuwepo ni tabasamu za wanafunzi zilikuwa kubwa zaidi. Tazama. Asubuhi katika shule ya msingi ya Rima Ra Pera na wanafunzi wanafanya mtihani wa kusoma. Tofauti kati ya madarasa wanayotumia na yaliyotumiwa awali ni kubwa. Miaka mitatu iliyopita, walimu na wanafunzi walikalia matofali, lakini haikuwa hoja kubwa kwao, kwani kiu ya masomo ilikuwa kubwa zaidi. During that time walikuwa kidogo 150. Lakini sasa tuko about 250. Madawati yalinunuliwa na wafadhili siku chache baada ya taarifa kuangaziwa kwenye KTN na ujenzi wa madarasa mapya ukaanza miezi michache baadaye. Wanafunzi wengi eneo hili walilazimika kutembea mwendo mrefu kupata elimu baada ya darasa la tatu. Lakini sasa wamejisajili hapa kutokana na kuwepo kwa madarasa, walimu na vifaa. Candidates ambao wako hapa ni 25. Na watafanya mwaka huu na tunataraji watafanya vizuri. Japo wanajivunia madarasa mapya, jengo la matope lililokuwepo miaka ya nyuma bado linatumika, kwani idadi ya madarasa yaliyojengwa haijatosheleza wanafunzi walioko hapa. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa ilikuwa mwaka wa 2013. Wakati huo hali ilikuwa si hali, lakini sasa wanafunzi wanajivunia madarasa na madawati yanayostahili. Mashirima Kapombe, KTN News, Bamba, katika kaunti ya Kilifi.